kahawa ni kinywaji cha kifahari na cha kuburudisha na ambacho hukuzwa humu nchini je umewahipatana na rafiki akakukaribisha kwa kikombe cha kahawa kwa mkahawa na ambazo ni nyingi kama nyota za bingu kumbuka kwamba kahawa ni dhahabu ya wakenya na kuna msemo kuwa huwezi nunua kuchangamka lakini jaribu ununue kikombe cha kahawa hatimaye utachangamka karibu sana katika kipindi cha dhahabu ya ukulima ambapo siku ya leo tutaungana moja kwa moja tujue mengi kuhusu kilimo cha kahawa je kahawa inakuzwa vipi ni wapi ambapo tunafaa kukuza kahawa ni mchanga upi ambao unafaa kukuza kahawa ungana na miwa bogo hadi tamati tujue mengi kuhusu kilimo cha kahawa karibu sana mpenzi mtazamaji wa runinga ya mwangaza na nakukaribisha katika kipindi cha dhahabu ya ukulima na siku ya leo tumetembea katika kaunti ya kiambuu eneo bunge la gatundu south na katika kijiji cha gaidheshe ambapo tunakuja kupatana na Joseph ngaru na ni mkulima wa kahawa ambaye amekuwa na ujuzi zaidi ya miaka thelathini na atatueleza zaidi kuhusu kilimo

pesa kama ile kahawa hata kama sio mingi hakuna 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 na ndio uanze ulianzia wapi mimi kahawa nilianzia nilikuta baba yangu akiwa na kahawa na alikuwa ananiambia ukiwa nchi hii hata ukiandikwa kasi town uh -huh. sababu nilikuwa nimeandikwa uh -huh. na ama waduka mahali nyingine yoyote baadaye utakwenda kulima nini uko kisagi na ukienda huko ile kitu naweza kukumisa sana uendelee naye ni kahawa sababu nyinyi unajua ulikuwa wakati nilikuwa nimemulea kahawa ilikuwa na na, na mwandika akuna vitu yake kama broti ama nini ama vitu vingine amenunua <mimu> anaambianga mimi hakuna mahali ingine ametoa ametoa pesa ama foundation yake imetoka wapi kwa kahawa ndio nilikuwa ananihusia ananiambia mara mingi nikitaka kufaulu dunia hii mm -hmm. nisiache na vitu hata ingawa saa hii inasemekananga ina pesa naye yaishi ni naendanga mm -hmm. sio kile kitu naendanga kama tuseme kwa kama kitu kingine kama korofia manini mm -hmm. makofi unasikia imeungua ime imechomeka ime imeisha mm. mm -hmm. kawa ulimie usilimie kawa ina shida yote kwa hivyo bora tu nikupanda

kuna batiani uh -huh. na kuna ruiru 11 uh -huh. na kuna roci2ciero uh -huh. yeah, 28. 28. Yeah. Na, uh -huh. na batiani tofauti ya icoka hawa io ciaro 8 dio hapa uh -huh. hata kuna au kuna ty ingine uh -huh. na shida ile ikuja unajua

nama usuri yake mm -hmm. kusainasanga sana mm -hmm. naye ikotugojwa mingi mm -hmm. shukran sana mm. e naendelea kutazama kipindi cha dhahabu ya ukulima na unaweza uh, wasiliana nasi kupitia mbili mbili tisa moja nne mbili, mbili moja nne ama katika tuvuti wende kwa mwangaza tv uandike swala lako hapo na tutakuwa tukijibu kwa muda usiokuwa mrefu tunaendelea ninikuwa nataka utueleze kahawa unapanda begu ama unamwaga chiri, unapanda ikiwa begu lakini sio kwa samba kuna mahali ile unatenga ili unamwaga ikiwa begu alafu ikimea uh -huh. hapo ndio unatoa hiyo hiyo nini tumemea unapeleka uh -huh. kwa samba na begu ni kununua ama begu unatoa tu kwa kahawa yako o kwa hii kahawa sasa naona eh ukitaka uh -huh. lakini sisi hatufanyagi hivyo uh -huh. kama tuseme kama fa, mahali tunapeleka factory uh -huh. kuna mahali iko wea house yuko yeah. na e, greenhouse uh -huh. na ukienda huko utamuonyesha vile tunamwaganga uh -huh alafu tunatoa mimea tunaenda kupanda okay. mm. na kuna mchanga yenye hu, hufai kupanda kahawa kuna, kuna mchanga mingi uh -huh. ile herewani na kahawa uh -huh. kama tuseme kuna ile iko mchanga mchanga uh -huh. aina nini ninii sana uh -huh. aina aina, mchanga, aina i, nini mingi uh -huh. soilo mingi yeah. iyo ukipanda kahawa uh -huh. inaweza um, um, uh, kuja uh -huh. ikauke sababu jiwa ikiwaka uh -huh. umulika mpaka ukule chini uh -huh. na lakini hii red uh -huh. hii red zero uh -huh. naona kama ndio mzuri ya kahawa uh -huh. sababu kukinyesha kukiwa baridi Zati. kukiwa nini uh -huh. e, moto ni nini ile ile iko tu mm. na na unatumia binu gani kuchunga kahawa kama ina, kuna kuna zile magonjwa ambayo husumbua kahawa sana sana eh, kuna ile magonjwa husumbua uh -huh. kahawa uh -huh. kama hii CBD

hiyo ndio unaonaga ugonjwa wake imeanza kuingia mm -hmm. na ndio ukienda kwa duka unaelezea unapewa dawa ile yake okay. eh. Uh. Na niulize uh. wakati umepanda kahawa yako hmm. Uh. muda gani ndio hiyo kahawa ianze sasa kutoa hizi kama hizi kahawa fili nakwambia kuna mahali tunatoanga huko kwa factory yeah. ile tunamwaga ndio mm -hmm. kupanda unaenda unapewa huko mm unaenda kupata kwako kwa. ni kupewa, unapewa si kununua kuna saigiri unasapewa uh -huh. uh -huh. ni vile tunambiangwa mwakaita mbatia fatalaisa unambio ni hii inaenda sana mbadiriko uh -huh. na hiyo mbadiriko iwe sifanya hati usi, usipande na mkua naenda kwa niya unapanda una uh -huh. kama ni kusua unapewa unapewa unayenda unasimba una simu uh -huh. kisimba simu uh -huh. unaweka mbolea uh -huh. kweka mbolea uh -huh. diyo unapanda hiyo okay. kamumea uh -huh

ni mbegu kama tuseme mwa, kamo, kwa mwaka moja uh -huh. tunavunanga mara pili kwa mwaka moja eh. uh -huh. kama sasa ile iko ile iko sasa mm tuanza kuvuna mwezi wa 4 mwezi wa 5 mm na hika hawa una, unafanyanga peke yako ama unawasaidizi wenye wana wanasaidizi wanakuanga mm uh -huh. eh. na kuna ile masaa um, umetenga ya kuingia kwa kahawa ama unaendanga tu yangu ina masaa mm uh -huh. sababu ni kwangu ni kama ile ofisi yako binafsi sio kaya wako kwa duko tausa mkuandisi mwenye mwenye kuandika wewe hii masaa na saa ingia unasajili na kifungu lakini kwangu hakuna kifungu iko kwa mfuko ni wewe ni wewe eh uhum. kama kuna wakati nyingine kuna wakati ni kuwa na mwenyewe na na, na kawa peke yangu uhum. na hata kaningetoka mahali nitoka hata kama ni usiku nilikuwa naingia

nkuwana akto nasiaga nikuwana nikifuna inaretwa nasiaga napereka kpc wakati hiyo tukuwa na kpereka kpcu na wakati huo ulikuwa ukilinganisha na sasa wakati ulikuwa unajipelekea na wakati sasa unafuata unafuataato ni wakati mgani unaweza kuwa ulikuwa unafurahia furahia wakati huyo nikuwa na furahia sababu nikipereka nimwenyewendiikuwa najua imesiagwa Itauswa siku fulani, mm -hmm. imeuswa pesa fulani, mimi mwenyewe hakuna mtu nilikuwa naulisa. Mm -hmm. Lakini hii ya ya kupeleka factory. Mm -hmm. Nikipeleka nipeleke huko. Mm -hmm. Paka wakati ile factory manja akataniambia iko tayari. Mm hata -hmm. hata niambia mm -hmm. nitaisukia tu kuna kitu nimeuswa hapa. Uje usuku. Uje usukue. Mm -hmm. Lakini unaja kuuliza imeuswa hii na muda gani? Mm -hmm kona bei imekuwa hii. kwa kwafact uh -huh. utaulisa lakini wakati naticiagia peke yangu ilikuwa tofauti sababu na nasiaga kwenda ku booking uh -huh. na pereka wakati akwenda mimi mwenyewe ninapigiwa simu uh -huh. napigia simu naambiwa sasa tumeuza kuja

sasa nikeuka kpc mm -hmm. ni kwa wachana mm -hmm. sasa nikua sababu kuna mutu eigojea hii pesa paka hii, kwa sababu mpakakwasababu nakaanga hata sita bila kulipwa mm -hmm. na uko na mahitaji yako unataka mm -hmm. sasa mimi ni nikununulia umepata cash. Na hmm. jia ilikuja kufungana, mm -hmm. kufungana. sababu

nikaona ni ngana ni ni wale wengine kama nikumia kumia tumia pamoja mm -hmm. sababu factory ukisa peleka kahawa yako kwa factory mm -hmm. ni na huwezi shida ama kuna kuna ile jia mnatumia ya kufuatilia nini inaendelea hakuna wewe ukibeka huko factory ukiingiza kwa gate waje mm -hmm. upimiwe mm -hmm. kahawa si yako tena sasa ni ugoje na ndio naonaanga tukiambiwa mm -hmm. ati mambo ya broker nini ishe mm -hmm. naye usuri iko ukisa, ukisa toka kwa gate kuingiza kwa gate kahawa ana huko mwachana naye na saii ukilinganisha wakati huu na kitambo ni wakati mgani unaweza sema uh, ulifaidika sana na kilimo uhum. ya kahawa kahawa wakati huo nikwa nafaidika sana lakini wakati huu ni vile uwezikaa uwezi funa uwezi sasa wakati huu siwezi sema ti kahawa ni mbaya ama ni zuri sababu kamakekuva kutoa kakawai kwa saba saa hii wapi naona tu nivumilie wakati huu na kuna watu wengine sasa wameanza kungoa kahawa mm. wanaanza ku wamefika mwisho kwa kahawa mm. na wewe bado naona hata nikuongezea unaongezea mimi matumaini yako ni ni yapi mimi kwa nini yangu kahawa siwezi siwezi kata ama nifanye nini ya nimalize kahawa sababu ni kama serikali kama ni kama serikali tu mm -hmm. tuna kuna serikali inakuja mnasa kila kila wakati tunaambiangwa kawa itakuja udasia nyinyi nini faida mm -hmm. eh mm -hmm. sasa mimi naona ngamba ya nitoe ni alafu niwe nisikia ati tulimwambia mngoje mkataa wale walitoa sasa wa, wa, waone baya ndio mm -hmm. niona nanga hapana nivumilie tu wakati itakuja sundi ni mimi nitakuta mm -hmm. ni kama vile tulikuwa naambiwa ma, ma, ati masiwa a, masiwa bei na mm -hmm. na wakati ita, faida ngombe itakuja isemekane iko na faida mm tanunua dama wase ule ule ukamua haitawezekana haitawezekana hata kama namna hiyo tunasikia kesho kama sasa tunaambiwa ati Brokers taondolewa. na, na kwa kweli brokers Eh, faida ya kahawa inaonekana okay. Mm. Okay. Mm. Shukrani sana mpenzi mtazamaji naomba tuweze kupata pumziko kidogo tutarejea kwa muda usiokuwa mrefu shukran sana mpenzi mtazamaji na asante kwa kuendelea kutazama runinga ya mwangaza na tuko katika kipindi cha dhahabu ya ukulima na kama nilivyokualifu hapo awali ni kuwa tutaingia katika factory na sahii nataka tupatane na manager ambaye ni paul kahero na ambaye ataweza kutuelezea mengi kuhusu kahawa ikitolewa shambani ni nini haswa itakuwa ikifanyika ndiposa uh, tuweze kuenda mpaka um, ikiwa ready ama ikiwa tayari kwa kwa kuuzwa ama kukuwa kahawa ya kukunywa na karibu karibu, sana kwa Mwara Farmers Cooperative Society hii ni factory ya Magomano mimi mfanyikazi na simamia kama factory manager wa mm -hmm. Magomano na hiyo stage ya kwanza about tuna ua kahawa ya wakulima uhum. ikitoka kwa shamba na kiti wa kwanza mkulima akialeta kahawa yake tuna, uh, tuna afungue avungue sababu inakuja na, na gunia kama vile yu tunaangalia kama ime, imeiva, kama imechaguliwa kwa sababu ilikuwa kwa shamba inavunwa ile kahawa ambayo imeiva ambayo ni nahaswa mnaangalia nini juu oh, amevuna kahawa ya, ya red. Okay. haswa ukimwambia achague anafaa kuchagua nini amakutoa nini uhum. Uhum. unajua iko kwa sababu wakatu inavunwa najua mingi zinaingia kwenye kahawa kwa sababu kufuna hiyo mbegu ya rent ikobegu zingine ambazo hazijaiva nauna uh, uh, kwa, kwa makosha uh -huh. hata majani inaingia kwenye nini uh -huh. kwenye ile garani unavunia uh, kahawa yeah. na hivyo inapaswa ikitoka kwa shamba uh -huh. mtu achague uh -huh. alafu alete ka kwa hivyo mtu akitoka kwa shamba hapa ndio anafika mahali kwanza hapa ndio mahali ya kwanza anaangalia uh -huh. kama amechagua uh -huh ikiona kama ni mzuri uh -huh. awambia aitoe hapa uh -huh. aipeleke kwenye latiri ni sawa I, iweze kupimwa kwa hivyo kutoka hapa tutaenda kwa kupima sawa sawa yeah. sasa kahawa ikikaguria huko ikioneka kama ni mzuri inaruhusiwa ikuje kwa latiri inakuja kwa meza ya karani ndio idiomesa ya karani na latili yake na ile latili tunatumia ndio hii na sasa weka hiyo kaha sasa kawa ikikuja kwa latili tunaangalia kilo za mkulima amevuna na naki o tuna weka ao mm -hmm. kurimani n59na mm -hmm. uh, naangalia amepima inaonekana mm -hmm. ni, ni kilo kumi na ki sasa nikiona nikikagua uh, ni, ni kilo zake uh -huh. nakuja naziadika kwenye kadi yake uh -huh. na iko karatasi zingine tunatumia tuna uh -huh. kwa sababu ni muhimu kuweka hii record za wakulima uh -huh. kwa sababu hii kadi ina supportea uh -huh. na iko ina ikipotea uh -huh. tuna record zingine tunaweka tunaziita members produce receipt mkulima anakuwa anakuwa na risiti yake mm hebu -hmm. kwanza nipime ni ili mkulima mm -hmm. na mm -hmm. eh, ni mpeke risiti yake naandika namba za risiti kwenye kadi sasa nitamwandikia eh sasa nikumwandikia leo ni tarehe icirini na samba uh -huh. mwezi wa pili mwaka 2020. Sasa na, hii saana uh -huh. iko na mahali ya kuandika cheri na iko mahari ya kuandika buni kwa sababu ni cer ameleta uh -huh. iko mahari ya kå andika hizi zimekuja kilo kio hivyo hapo uh -huh. alafu naandika namba yake uh -huh. jina lake uh -huh. alafu na alafu uh -huh. na rarua uh -huh. napea mkulima uh -huh. sasa nikipima kahawa inawekwa kwenye la

Uh, na hii tank iko machini na huko chini uh, wakulima wakichaleta wote uh, kwa sababu wanaletanga kutoka saa mbili asubuhi mpaka saa kumi na mbili za jioni saa mbili na mbili na, na ikifika sisi tunaanza kuswaga hiyo kahawa wameleta na sasa hapa Nita mpeleka kwenye ile machini. Mwene vile hiyo kawa inachowa kwa. Okay. Shukra. Eh. Sasa kawa ikishapimwa primu wa. Tunaweka tuna, tuna kwenye hii machini. Tunakuja tunavugua hii machini. Masaya kuchowa ikifika. Na hii machini tunahita pregrading machine. Tunahita pregrading machine. machine machine na inatumia maji kwa sababu maji ndio mm -hmm. inagawa hii kahawa mm -hmm. kulingana na ile uzito uko na na zile begu bego za kahawa mm -hmm. iko na ile bego mzito hii machine iko na na tanki ya na, na, hii tanki mm -hmm. uh, hi, mm -hmm. hii hii unaiona mm -hmm. ile kahawa msitu mm -hmm. inaenda chini mm -hmm. ile kiasi mm -hmm. inaenda katikati na ile light kabisa inaku, inakuja hapa juu. Mm -hmm. Inapitia hapa juu. Mm -hmm. Na hiyo msito ndio tunaiita P1. Mm -hmm. Na hiyo ingine tunaiita P2. Mm -hmm. Na hiyo ingine tunaiita P3. Tuna, kwa hivyo kwa hivyo kawa ikija kwa hii machini mm -hmm. hii machini inagawa kahawa mara tatu. Mm -hmm. Na hiyo msito ndio unaona inatokea kwenye ile mfereji. Uh, imeeka ule chini hiyo ingine inatokea kwenye hi, hi, nini kwenye hii mufereji na ile light kabisa light dio inapitia hapa juu sasa, sasa ikitoka hapo inaenda kwa zile uh, fermentation tank tinaweka kwa mazaa sita

Sasa sasa tume tukitaswaga hii kahawa tunaiweka kwenye hii fermentation tank kwa muda kama masaa 16. Tukimalizia Ukimaliz, masaa 16 tunafanya kitu tunakiita final washing. Na final washing inafanyikia kwenye hii mtaro imejengwa hapa chini. Chini ya, ya hii nini? Ya hii tank a uh, iki iki, iki sawoswa, tunatumia kitu tunaita squeezer na scrotwa na na toa ile sukari inakuanga kwenye kahawa ikishamalizika na pelekwa na hii mtaro na maji kwenye brine tables Kya, abato titrationa timejegwa pale mwisho ikizapelekwa kwenye brine tables alafu inatolewa kwenye hizo drying tables ah kwenye zile nini skin drying tables na pelekwa kwenye zile nini drying tables ambazo tunaweka mkeka na makaratasi ya kufunika hii kahawa ikisafishwa iki, iki haitaki hai, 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 kuhusiana na maji tena sasa uh, mtu anakuwa makini <coughs> Isi, isiwe na maji mpaka ikauke ikishakauka inakauka kama siku nne tukitumia jua ikikauka tunaiweka kwenye gunia za makongo tukichaweka kwenye gunia za makongo tunaweka kwenye alafu booking inapelekewa mila sasa ikimpelekewa miwa sasa tunaambia wakulima wagoje pesa kwa sababu yao tumepelekea miwa Miradi anafanya hiyo kazi ya kuhusia wakulima kahawa yeah. uh, ikishapelekwa kwa mila wakulima wanagoja kama kwa muda wa miezi miwili mitatu uh, uh, sasa sisi ndio tutaambia pesa imekuja Uh, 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 shukran sana mpenzi mtazamaji wa runinga ya mwangaza umekuwa ukitazama kipindi cha dhahabu ya ukulima ambao tumeangazia mengi kuhusu kilimo cha kahawa tukaanzia pale chini kahawa uh, ikipandwa na pia ikivunwa wakati inapelekwa kwa kiwanda kama wewe ni mkulima hapo nje na unatutazama na ungependa tutembee uh, tu, tufanye ukulima pamoja na wewe unaweza wasiliana nasi kupitia mbili mbili, tisa, moja nne ama kwa facebook ni mwangaza tv hadi wiki ijayo ni mimi wako wanjikubogo kwa heri